na mimi nataka niwaambie hizo barabara zenu, ikiwa barabara kutoka Rumuruti mpaka muunganishe na Nanyuki, hiyo barabara lazima tuwajengee na tuwawekee lami ili watu wa Laikipia waweze kutembea Laikipia hii, mufanye biashara, muendeshe kilimo, muendeshe usafiri bila ya matatizo. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie vile vile, wakati tunaunganisha stima Kenya hapa Laikipia tulianza na watu 1,020, lakini leo tumefikisha watu 1,075 tumewaunganishia stima. Na mimi nataka niwaambie watu wa Karandi, hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa kila nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana? Hao gazi? Vile vile, mimi nataka mjue hivi, mambo ya masomo ya watoto wenu, tulikubaliana wakati tunawatayarisha watoto wa Kenya kwa kuwafundisha ama kuwapatia elimu ya teknolojia, taaluma na mambo ya ufundi, lazima watoto wa hapa Laikipia wapate masomo haya. Tumejenga colleges tatu. Tumejenga college ya Laikipia East, tumejenga college ya Laikipia North, saa hizi tunakamilisha college ya Laikipia West, ili vijana wa hapa wapate mahali ya kusoma ufundi na teknolojia. Tunaelewana watu wa Karandi? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie mambo mengine tu mawili. Nimekuja hapa kuwaomba kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Nawaomba kwa unyenyekevu. Kuna wale wanataka kupanga vile ya kutugawanya. Ati wanatupanga kwa vyama ya kikabila, kwa vyama ya kijiji, kwa vyama ya region. Mimi nawaambia vile tutaenda mbele, tumeweza kufanya maendeleo makubwa kwa miaka 10 iliyopita kwa sababu tulikuwa na chama ya kitaifa yenye uwezo wa kupanga maendeleo. Musikubali tugawanywe kwa vyama ya kona hii na kona ile. Ndiyo sababu hawa wabunge wenu, Mheshimiwa Kenywa, Mheshimiwa Mariro, Mheshimiwa Warugoro, Mheshimiwa Dedi na wale wengine wote wa kutoka hapa Laikipia, wameungana na wabunge 160 wengine wa Kenya kutoka kila sehemu, ndio tuunde chama ya UDA, chama ya kuunganisha wa Kenya wote, ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya na tuwe na uwezo wa kuunda serikali. Mimi nimekuja hapa Karandi kuwauliza, jameni watu wa Karandi, mimi nawaomba tukubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Munakubali tuungane? Karandi, munakubali tuungane kwa chama ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tupange mambo ya ajira na tupange mambo ya biashara na tupange kilimo, ndio Kenya iende mbele. Hebu nione wala wanasema tunakubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! UDA! Harambee! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Mimi nawaambia hivi, mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuja tukawaambia tutawapangia ndani ya Big Four mambo ya ajira ya hawa vijana, mambo ya kilimo, mambo ya universal health coverage. Lakini kwa sababu tulipata matatizo wakati ule mtu ya kitendawili alitutembelea, alikuja na kisirani mingi, akaharibu serikali yetu, akakoroga chama yetu ya Jubilee, mpaka leo Jubilee imekwisha. Lakini kwa sababu ahadi ni deni, si ni kweli? Ahadi ni nini?
Ahadi ni nini? Deni. Na dawa ya deni? Nilipa. Dawa ya deni? Nilipa. Sinikulipa? Deo. Mimi nawaambia hivi. Kwa sababu mimi na Rais Uhuru Kenyatta tuliwaahidi mpango wa Big Four, mambo ya ajira, mambo ya kilimo na mambo ya matibabu. Mimi nasimama hapa mbele yenu kusema hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi William Ruto nitalipa hiyo deni kwa niaba yetu, ndio tuhakikishe ya kwamba tumetimiza ahadi yetu kwenu. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu mimi nawaambia mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tutaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, ili tuhakikishe ya kwamba tumepanga ajira ya hawa vijana wetu. Vijana mnanisikia? Nyinyi watu wa Karandi, mimi nataka nizungumze na nyinyi. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mzazi, sawa sawa, na nyinyi pia ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana hawa, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Tusipowapangia ajira, si hawa watoto tutawapoteza kwa mambo ya madawa, ulevi, mambo ya uhalifu? Ndio mimi ninasema kabla hatujapanga kazi ingine yoyote mwaka ujao, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa wa Kenya. Mumenielewa? Mumenielewa? Kwa kasikini ga mwana ni maugati? Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia hivi, next year tunataka tupange hiyo kazi, na tunataka tuendelee pamoja. Na mimi nataka niwaulize hivi, nikimalizia, nataka niwaulize, hii kazi tunapanga ni kazi ambayo ni ya kutumikia wananchi. Si nyinyi mnajua mimi nashindana na wale watu wengine wale? Ile mtu ya kitendawili? Na ule mwingine wa katikati? Na wale wengine wa Serelak? Si mnajua mimi nashindana na wao? Lakini, si mimi ni deputy president sahi hapa? Si ule mwingine alikuwa prime minister? Si ule mwingine alikuwa vice president? Si ule mwingine alikuwa deputy prime minister? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia, mimi nikiwa deputy president nimepanga hii barabara yenu kutoka Mohotetu Karandi inaenda mpaka Marigat. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga barabara kutoka Rumuruti Sipili Kinamba. Tumejenga barabara kutoka Rumuruti kwenda Mowarak mpaka kule Maralal. Tumejenga ile ya Humirerie. Tumeunganisha stima watu 70,000. Tumejenga technical training colleges 3. Mimi nauliza nyinyi watu wa Karandi, kwa wale wengine wanaoshindana na mimi, kazi yao hapa Laikipia iko wapi? Kuna kazi yoyote bwana kitendawili amepanga hapa? Kuna kazi yoyote ule muti ya watermelon amepanga hapa? Kuna kazi yoyote wale watu wa Serela wamepanga hapa? Kuna kazi wamepanga? Nyinyi mutapigia mtu ya gesu wa kura ama mutapigia mtu ambaye kazi yake inaonekana? Sile inaonekana? Ama namna gani? Tutatembea pamoja? Tumekubaliana mpango ni bottom up? Tunakubaliana ni bottom up? Na chama ni UDA? Na form ni hasla? Hii kura ya hapa Karandi ni ya hasla ama ni ya wale? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Muda tupatia MCA wa UDA? Muda tupatia mbunge wa UDA? Na senator na governor wa UDA? Pamoja na mama county wa UDA? Mwenye anajua kupanga bottom up? Mwenye anajua bottom up? Ama mnasemaje? Sasa mnasema Maina Njenga si basi akuje UDA ama afanye nini? So mimi nataka niseme hivi, hapa tuko na viongozi wengi. Wacha nianze na mbunge wenu anaitwa Patrick Mariro.
Moshi. Mimi nimekuja juzi Your Excellency hapa mkutano. Hawa wangwana wa Karandi na hawa wangwana wa Getuamba wakaniambia it is clear president wa tano ni William Samoei Ruto. Wakaniambia ya kwamba ule jamaa wa kitendawili hawamjui, hawamtabui, hawampendi, hawamfuati, wanafuata William Samoei Ruto. Ya mwisho wameniambia ya kwamba kwa sababu Mariro unasimama governor ukae kwa Ruto. Ndivyo mliniambia? Mariro na Ruto? Ruto Mariro? Mariro na Ruto? Twende hivyo. Kabisa kabisa. Asanteni Karani watu wa nyumbani. Ruto, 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 Ruto. Na Mariro, na Mariro, na Mariro, na Mariro. Asanteni. Gaya muradime. Asante. Asante. Asanti, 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 asanti. Leo hii tuko hapa tukikaribisha kama mzee wa boma mimi, kama baba mkubwa wenu, kama mwanzilishi wa hii kaunti, nikikaribisha hasa mwenzetu, rafiki yetu, rafiki ya Laikipia kaunti, mambo mengi na najua ya kwamba hapa tuko jamii nyingi sana. Na vile tumeshikana, yale maendeleo yote imekuwa hapa ni kwa sababu ya amani yetu ile imeshagiwa na ndugu yetu, rafiki yetu, hasara mwenzetu hapa kwetu. Na mimi namuomba ya kwamba jameni, tunaomba ya kwamba tuweze kumpatia nafasi aweze kutuongoza kama president wetu wa tano. Nami namuomba watu wangu, namuomba ya kwamba watu wangu ya kwamba tafadhali mwaka ujao, mwaka ujao na muomba ya kwamba munipatie nafasi nyingine niweze kumuongoza, niweze kumhudumia kama gavana wenu wa mwaka ujao. Sawa sawa. Sawa sawa. Mungu ambariki. Amtende mema. Asante sana. Thank you very much. Harambe! Harambe! UDA! Sisi tuko nyuma ya mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na tutasimama na yeye leo, kesho na hata milele. Asanteni. Harambe! Harambe! Asanteni sana. Watu wa Karandi, Bwana Yesu asifiwe. UDA, kazi ni kazi. Mimi naitwa Koinange Wahome na mimi ni mzaliwa wa hii ward ya Marmanet. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mwaka ujao nitaomba nafasi niwaongoze kama governor wenyu kaunti ya Laikipia. Bwana naibu wa rais, tunakuhakikishia kwamba 100% kura ya hapa Laikipia tutakupatia. Asanteni. Arambe! Arambe! UDA! Mimi nikiwa jirani yenu hapa Mochongoi, Baringo South. Sisi tuende safari moja, mwendo ni moja, mwendo ni UDA, chama ni UDA, kasi ni? Na 2022 rais wetu wa tano ni nani? Ni nani? Tushikilie hapo hapo. Asante sana. Harambe! UDA! Hauna homole. Hapo ndio muko. Kwa chama cha kitaifa, wangapi wamekataa vyama ya ukabila? Hebu nionyeshe kwa mkono. Na mwisho,
Nataka kuongelesha mtu anaitwa Matiangi. Nimwambie aachane na siasa ya ukabila na vijana wa Kenya. Harambe! Harambe! UDA! Hapo. Pane mumekuja kutupigia makelele hapa. Unanisikia? Kama mtaki tuende na nidhamu, tafadhali, please. Please, tuwe na nidhamu. Musikuja hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu. Kila mtu apange mkutano yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapana. Yeah, apange mkutano yake. Hii mkutano ni yangu. Sijui kama tunaelewana? Please, tuheshimiane. Tuwe na heshima. Wacha nimpatie mama anaitwa Susan Kehika. Msichana wenyu, na leo nimetembea hapa kukuja kuhakikisha kama bado mko nyuma ya William Ruto na chama hii. Nani ni gani? Chama ni gani? Sasa mshaona ile kazi hasla mwenyewe wakiwa kwa serikali wamefanya. Mumeona mabarabara, mimi sio mgeni hapa. Naelewa mabarabara imejengwa wakati huu. Mumeona stima mingi imewekwa kwa manyumba hapa. Yenye zamani hatukuaga nayo. Zamani ile msitu ya Marumane tilikuwa na ndovu, wameweka ile fence, sasa ndovu watu wanaweza kuvuna chakula. Kwa hivyo naweza taka kuwauliza, mwaka wa 2022 nataka niombe kura za William Ruto aweze kueneza hiyo serikali kutoka kwa bottom up. Hapo tuko sawa? Harambe! Harambe! UDA! UDA! Na nimeleta salamu za Nakuru. Asante Laikipia. Thank you. Watu ya Karadi, hamjambo? Hamjambo tena? Mimi zamani miaka 30 iliyopita nilikuwa hapa kwenu. Nilikuwa nafanya kazi hapa Kenamba, hapa Seria nilifungua police post, hapa Tandare, area hii yote mimi ni mwenyeji hapa. Nimeleta salamu kutoka Nyeri. Mumepokea? Mumepokea? Pale kwetu Nyeri tumeamua, tumekaa chini, tumekubaliana ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni ya mheshimiwa naibu wa rais William Samoei Ruto. Hapa Laikipia mumeamua? Watu ya Ngarua mumeamua? Kura wangapi wanasema kura ya rais ni ya William Samoei Ruto? Na pia tungetaka nyinyi wenyewe muunge mkono chama ya UDA ndio itaunda serikali mwaka ujao. Wangapi wataunga mkono chama cha UDA katika harambe? UDA! Tungetaka kuchukua nafasi hii kumuuliza Waziri Matiangi aweke usalama wa kutosha katika Laikipia. Tungetaka kusema sisi tunajua mambo ya kuweka usalama. Siku tulikuwa hapa tuliweka amani ya jamii zote ambaye zinakaa Laikipia. Tungetaka kuwekwe usalama ya kutosha ndio watu waishi kwa amani.
na tungetaka pesa za serikali ziwekwe hapa kusaidia usalama. Harabe! Harabe! UDA! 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 Asante sana. Eh, adokaradi morega. Morega rege. Aya, leure. Ndivene twakena muno. Ndeguka guku. Kuri kiama ki hasura. Na maina njega ni hasura. Nioke aingira kiama ki hasura. Ndivene omwe wito. Ne toiguithania. Na gutire mundu ragirio aingira kiama ki hasura. Ne toiguithania. Kuguo mundu ndakauge ni kugiria ragirio ke. Ne toiguithania. No thaisi kijake abu tugeta modo ze no mwaka ingire UDA ne toguitha dia woko ne mara tekira kuingira UDA to yai moko na iguru ko muri UDA arabu kedo keke kemwe kiabu tugeta kedo kemwe ona to ngihurwa na iboko ne president witu mena matiangi na kebicho na thigari ciothe na basifo. No mwaka ithuwe toti ingethura mwono etako Raila Odinga. Ithuwe toti ingethura Raila Odinga. Nebola igua. Nagoko tela igu ila kedo kemwe. Ate matiangi ya laugile. Ekole hezi gari. Manjitane na aduwa nyumba kumi. Mohole la Raila kula na hinya. Nebogo atakela. Nebogo atakela kuhola kula na hinya. Toya imoko na igu loko mwone hasola. UDA. Asante sana. Ikipia yave mwego oko. Tamenyadio mwe wanyu hakwa nena haa muho teto. Ni mwanyita. None niye mojube wa kadara. Tuko sasa leo. Hapa kwa sababu ya UDA. Touga ni mwete kira bottom up. Idhuwe vetori ya mufago wa bottom up. Si mpango ni bottom up. Raisi ni William Ruto. Chama ni UDA. Vijana wote waingie UDA. Wahasura wote waingie UDA. Ona maina hiyo tutakiregete. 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 Nare ure. Tujiunge na UDA. Ebu salamu ya UDA. Kura za UDA. UDA! UDA! Kwa majina mimi naitwa Jane Putunoi na mimi nasimama na kiti ya senator kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Najua mtanishikilia nikiwa mama wa kwanza kuwa senator wenu na nitawafanyia kazi. Aya, Karadi, Karadi, Your Excellency hapa ni nyumbani. Watu, hapa tunasema amiga, unoto maunoto. Tunasema sisi hatupangui, hatupangwingui. Asante sana, Your Excellency, muliniambia nimulete, Your Excellency hapa, sinema muleta. Kongo imisi, Mungu akubariki, Henry Budhia Kemani, Senator 2022. Thank you. Ruto e Ruto Ruto e Ruto. Sasa watu wa Karande mnajua wakati nilikuwa mjumbe wenu mlinituma niende niongee barabara hii yenu iwekwe rami. Mwenye nilikuta ni Deputy President Dr. William Ruto. Sasa ikifika tarehe 9 mwezi wa 8
unaweka kura ya rais Dr. Ruto, kura ya mjumbe Dr. Karani. Sema hivyo, Dr. Ruto, Dr. Karani, Dr. Ruto, Dr. Karani, Dr. Ruto, Dr. Karani. Asante sana. Aya, mimi naitwa Kamau wa Kamato. Sasa yule mtu ametusaidia hapa kwetu Laikipia ni William Samoei Arap Ruto. Na mtu akikusaidia huyo ni mtu wetu. Nikisema Ruto mnasema ni wetu. Ruto! Ruto! Kamato! Kamato! Na Ruto ni wetu. Thank you. Adwa karadi murega jitagwa mogo wa maina aka kijana ya Ruto na ndirenda gete kiara ikibia west data moju be wanyu mwathani ya murathime aya yundiye manjina ni Purity Getonga Mama County 2022 na rais wangu wa tano na hiyo tumekubaliana wote ni William Samoei Ruto. Harambe! Watu wa hapa Karadi, majina yangu ni Mary Miano. Ukipenda jina la kisiasa ni Mama Mkombozi. Siku ya leo tumeandamana na Chief Hustler. Tunasema ya kwamba tutaandamana na yeye unyo kwa unyo, ana kwa ana, bako kwa bako, mpaka kwa barot. Asanteni sana. Sema anaitwa Ambassador Oba, anatafuta kiti ya senator. Pigeni Arambe! Arambe! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu.